You should never be discouraged by your enemies. They should encourage you to pray more. They should encourage you to pray more. Most of the people are discouraged by enemies instead of being encouraged to pray. Wengine wanafishwa moyo na maadui kuliko hao maadui wafanye wapate moyo. And as I finish, it is very important if you want to succeed this year to learn how to plan. Na kama nikimalizia, ni muhimu sana mwaka huu ujue jinsi ya kupanga mambo yako. If you down there, you find that Nehemiah planned on how to be the wall. Ukisoma hapo chini unaona ya kwamba Nehemia alijifundisha jinsi ya kupanga kujenga kuta. And they were being the wall, one hand holding a sword, the other hand walking. Na alikuwa ya kwamba ameshika upanga pale, ajenga kuta pale na mkono mwingine ameshika upanga kwa sababu ya vita. They could build at night and during the day rest. Wanajenga usiku na mchana wafanye kidogo. They could take tasks, some guarding and some building. Wangekuwa na shughuli, wengine wanajenga, wengine wanalinda. Planning is equal to success. Kupanga ni kama kufaulu. The better you plan, the better you succeed. Kila ukipanga vizuri utafaulu vizuri. There is something I need to teach someone today. Ni jambo nataka nikufundishe leo. Never stop everything because of your enemies. Usisimamishe kila kitu kwa sababu ya adui. Huh? There are people pray, stop everything, go to pray. Good. By the time they come back, the bills are there. Watu wanasimamisha kila kitu wanaenda kuomba. Wakirudi wanakuta sasa hakiko. The house is locked. Kuta nyumba imefungwa. Customers are gone. Wateja wameenda. You start zero. Unaanza sufuri sasa. That's not the way of God. Sio njia ya Mungu. You need to give a bucket then unto the Lord. Stahili upeane mizigo yako kwa Mungu. You need, as you pray, to ensure you have a plan. You need to plan on how to work, because the enemy, the Bible says the enemy does not slumber. Ujifundishe kuwa na mpangilio kwa sababu Biblia inasema kwamba adui hayi halali. And if you finish which number 8 today, tomorrow which number 2 will be woken up. Na ukimaliza na mchawi namba hii, kesho yule mchawi mwingine atainushwa naye aanze kupambana na. So you need, child of God, unataka kikana mwana wa Mungu, to understand, uelewe that kwamba you need to plan. Unakikana upange and execute your plans. Na utoe mpangilio wako vizuri. In a process. Katika pangili. Stop doing everything at once. Wacha kufanya kila kitu mara moja. And that's why this year I encourage you, child of God, as a member of the Kingdom Church. Na mwaka huu ninataka kuhimiza nikiwa kama mshirika wa the Kingdom Church. To have a calendar. Ukuwe na kalenda yako. To have a plan. Ukuwe na mpango. This year of how you are going to do things so as you can succeed. Uwe na mpangilio, uwe na kalenda yako ili ujue ya kwamba vile utakavyofanya mambo ili ukaweze kufanya. And remember, your calendar is only determined by two things. Na ujue kwamba kalenda yako itatemea mambo mawili. By God, Mungu, and you. Na wewe. Don't let other people mismanage your calendar this year. Usiachilie watu wakaweza kuingilia mambo yako mwaka huu. Don't let other people mismanage your calendar this year. Usiache watu waingilie mambo yako mwaka huu. Don't let people mismanage your calendar this year. Usiache watu waingilie kalenda yako. If you do that, that's your mistake. Ukiachilia sasa shida yako sasa. Because that's not the plan of God. Kwa sababu hiyo sasa si mpango wa Mungu. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Nehemiah did things that nobody else could have done. Alifanya mambo ambayo hakuna mtu mwingine angefanya. He achieved things even old people could not achieve. Alipokea mambo ambayo hata wale ambao walikuwa mbele yake hawangepokea. He had enemies but they couldn't stop him. Alikuwa na maadui lakini hawangemsimamisha. Some of you have enemies that wherever they speak, you stop everything, you start crying, you start running north, west, south. You need to stop that confusion. Wengine wako na maadui wakiwaingilia, unasimamisha kila kitu, unaanza kuya, unaanza sasa kuyumba yumba. Nehemiah never stopped anything because of his enemies. Nehemia hakuacha kufanya jambo lake lolote kwa sababu ya maadui. He never stopped what he was called to do because these people were against him. Hakuacha jambo ambalo alikuwa ameagizwa kufanya ati kwa sababu ya hawa maadui walikinyume chake. He never stopped because some of his friends turned against him. Hakuacha kwa sababu rafiki wake wengine waligeuka. I've seen people who are called by God leaving their calling because of their selfish desire or because of some enemies who have come in their life. They lead the enemy to have everything.
Nimeona watu wengine wakimcha Mungu kwa sababu ya matamanio yao wenyewe ama kwa sababu maadui wamemuingilia na akashindwa kukabiliana na wao. So they give the enemy everything. So unapatia maadui kila kitu. Thinking wakifikia that is the to go. Hiyo ndio njia ya kupitia. But today I need to encourage you, child of God. Lakini leo nataka niwahimize wao. Our God is ready to favor you. Mungu wetu wako tayari kukubariki. Our God is ready to release his grace here. Mungu wetu ako tayari kuachilia neema yake. Our God is ready to take you to another level. Mungu wetu ako tayari kupeleka kiwango kingine. Our God is ready to bless you mightily. Mungu wetu ako tayari kubariki na nchi kuu. Are you ready this year to walk the anointing? Uko tayari mwaka huu kupitia katika pako wa Mungu? Are you ready this year to go to next level? Uko tayari mwaka huu kuenda kiwango kingine? Nehemiah was very young. Nehemiah alikuwa mchanga. But God used Nehemiah to change the history of Israel. Lakini Mungu alitumia Nehemia kubadilisha habari ya Israeli. You might be not firstborn. Unaweza kuwa wewe si mzaliwa wa kwanza. You might be not the favorite son in your family. Unaweza kuwa wewe si mwana mpendwa sana katika jamii. You might be the rejected one everywhere. Unaweza kuwa mtu umekataliwa kila mahali. But God today is looking for people who are ready to accept and go according to prayers and whatever they request, God shall grant them. Lakini Mungu anataka mtu ambaye atakubali kwenda kulingana na mpango ambao Mungu anataka. God today is looking for people who have the courage and the urge in the heart to serve him like never before. Mungu anataka watu ambao wako na moyo mkuu kumtumikia na kufanya kazi kuliko wakati wengine. Remember we are under the 21 day Daniel fasting. Kumbuka ya kwamba tuko chini ya Danieli siku 21 za Danieli. I know some people have not been able to control themselves. They love so much meat. They have been finding themselves eating meat. The day that you overcome meat, that's the day that you overcome the devil. Unajua watu wengine wanapenda nyama sana mpaka nyama inawatawala. Ujue ya kwamba wewe penda nyama lakini siku ile utaweza kujitenganisha na nyama, siku hiyo ndio utaweza kujitenganisha na shetani. Because that shows you are not able to put yourself under control. Sababu sasa inaonyesha ya kwamba huwezi kujiweka katika mpangilio. And if you have that weakness, it shows also you let other people manipulate you. In your life you find people manipulating you and misusing you because of your own desires. Na ukikama unafanya hivyo unafanya watu wakutumia vibaya kwa sababu ya matamanio yako. Praise the Lord. Wanasifiwe. Today leo God is very clear with his word. Mungu wako kweupe kabisa na neno lake. We need to have a direction in our lives. Lazima tuwe na mwelekeo katika maisha yetu. It's not about those who are around us. Si kwa sababu ya wale ambao tuko na wao hapa. It's not about those who talk about us. Si kwa sababu ya wale ambao huwa wanatunena. It's not about those who know us. Si kwa sababu ya wale wanatujua. It's about we, our connection with God. Ni kuhusu sisi kushikamanishwa kwetu na Mungu. Is about our desire to accomplish what we started. Ni kuhusu kutamama matamanio kile ambacho tumeitwa tukaweza kukitimiliza. Is about we involving God in our lives. Ni kuhusu sisi kuhusisha Mungu katika maisha yetu. We can stand up on our feet. Tuweze kusimama na miguu yetu. Today leo I have a question for you. Niko na swali kwako. Where is God in your life? Mungu wako wapi katika maisha yako? Where is God in your business? Mungu wako wapi katika biashara yako? The Bible says, Biblia inasema, the heart of a man ati kwamba roho ya mtu is where his belongings are. Iko mahali mali yake iko. Is where his wealth is. Iko mahali mali yake iko. Is where he trusts in. Mahali ambaye anaamini. Have you involved God in where your things are? Umemhusisha Mungu mahali ambapo mali yako iko? Have you involved God in your marriage? Umemhusisha Mungu katika ndoa yako? Have you involved God in your business? Umemhusisha Mungu katika biashara yako? Have you involved God in your properties? Umemhusisha Mungu katika vitu vyako? And this is not about the promises that you don't fulfill. Hii si kwamba ile promise ambayo hutimii. There are people who stand before the church and make promises, lies. They say this time I'll buy ABCD so as people can hear. It's not about people hearing, it's about what you've done. Have you put God in? Kuna watu ambao huwa wana ahadi ya kupeana ya kwamba nitafanya hii na hawatafanya, lakini jambo ni kwamba utatimiza. Have you fulfilled? Ushatimiza ama utatimiza? Have you involved God fully? Umehusisha Mungu kikamilifu? Involve God where your heart is
and God shall grant you your wish. Muhusishe Mungu na Mungu atakufanikisha. Can we pray right now? Tuweze kuomba sasa. I need you to go before God. Nataka uende mbele za Mungu. I need you to pray right now. Nataka uombe sasa. Tell God today. Mwambie Mungu siku ya leo. Today as I'm here, God. Mimi siku ya leo niko hapa. I'm like Nehemiah. Niko kama Nehemiah. I want God to involve you in my things. Nataka Mungu akahusike katika mambo. I want you God to be involved in several issues in my life. Nataka Mungu akahusike katika mambo. I want you God today to wipe me away my tears. Nataka Mungu kanipanguze machozi. I need you God today to give me a nudge to serve you. Ukanipatie roho ya kukutumikia. To give me a nudge to serve you. Kanipatie moyo wa kukutumikia. Give me a nudge to accomplish what I started in my life. Moyo wa kutimilisha yale nimeanza. I need you God to give me your army to accompany me. Ukanipatie jeshi lako. This year from January to December. Mwaka huu kuanzia January mpaka December. I ask you Lord to accompany me. Ninakuuliza Mungu. Ask your army to accompany me. Jeshi lako likatoka. Nehemiah was given a captain and and horsemen and an army. Nehemiah akapewa captain, akapewa jeshi na magari ya farasi. I ask God to give you wisdom this year. Naomba Mungu akupatie hekima mwaka huu. As you do whatever you do. Unapofanya lile ambalo. You'll do it the right way. Kalifanya na njia ya usawa. Ask God this year to give you the ability to plan. Mwambie Mungu mwaka huu akupatie uwezo wa kupanga. So as you can be able to plan and be sure of what you need to do in your life. Ili ukaweza kupanga na kuwa na hakika na yale ambayo umepanga. Ask God this year to send his favor upon your life. Mungu mwaka huu akupatie kibali katika maisha. So wherever you go you shall have favor before kings and rulers, governor, ministers, principals and all leaders in the nation. Ili mahali utakapokwenda ukapata kibali mbele ya maliwali, viongozi na wengine wote ambao ni viongozi katika taifa. Ask God this year to give you letters, to give you letters. Letter represents authority. To give you a sign of authority that wherever you go, people will be able to know that you are working under the authority of God. Ambia Mungu akupatie ishara ya mamlaka ili wakati ule wote unapoenda mahali ukaweza kufanya kazi ukitumia ishara zake Mungu. Ask God this year to fight your battles. Ambia Mungu mwaka huu nipiganie vita. Ask God this year to fight your battles. Ambia Mungu mwaka huu nipiganie vita. Ask God this year to fight your battles. Ambia Mungu mwaka huu nipiganie vita. Ask God this year to put your enemies into shame. Ambia Mungu mwaka huu akaweze kuweka maadui wako katika aibu. Ask God this year to put your enemies into shame. Ambia Mungu mwaka huu akaweze kuaibisha maadui zako. Ask God this year to put your enemies into shame. Ambia Mungu mwaka huu akaweze kuaibisha maadui zako. Ask God this year to put your enemies into shame. Ambia Mungu mwaka huu akaweze kuaibisha maadui zako. Ask God this year to expose your enemies. Ambia Mungu mwaka huu akaweze kuweka wazi maadui zako. Those enemies who have been pretending to be friends. Wale maadui ambao wamekuwa kijifanya kuwa marafiki. Those enemies who have been pretending to be friends or close to you. Walikuwa wanajifanya kuwa marafiki ama watu wazuri kwako. Even some who are enemies who are family members. Na maadui wengine ambao ni wa jamii. Tell God to expose them today in Jesus' name. Ambia Mungu akaweze kuanika siku ya leo. Those who have been planning against you, may God expose their plans unto you. Wale ambao wamekuwa kinene wakifanya kinyume na wewe, Mungu akaweze kuwaweka wazi kwa. Those who have been planning against you, may God expose them today. Mungu akaweza kuanika siku ya leo. May God expose all your enemies wherever they are. Mungu akaweza kuanika maadui zako mahali walipo. Enemies from the city. Maadui kutoka mjini. Enemies from your village. Maadui kutoka vijijini. People with jealousy eye. Watu na macho ya wivu. People who are against your progress. Watu ambao ni wa kinyume na maendeleo yako. People who are against your growth. Wale ambao ni wa kinyume na maendeleo yako. Pray today that God may expose them in Jesus' name. Omba leo kwamba Mungu akaweze kuandika katika jina la Yesu. And every shame and every plan of the devil. Na kila aibu na mipango ya shetani. That have been said to come your way. Ambayo imetumwa ikaweza kuja njia yako. We command it right now to go back to the center. Naikemea saa hii karudi kwa aliyeituma. We command it right now to go back to the center. Ninaiamuru saa hii karudi kwa aliyemtuma. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. And every battle that have been said your way.
na kila vita ambayo imeletwa kwa njia yako. Every battle that has been sent your way. Kila vita ambayo imetumwa kwa njia yako. We command it right now to go back to the center. Na tunayamurisha saa hii kamurudia aliyetuma. Every arrow of the enemy that has been sent your way. Kila mishale ya adui ambayo imetumwa kwa njia yako. We command it right now to be sent back to the center. Ninayamurisha ikaweza kuregeshwa kwa aliyetuma. We command it right now to be rendered powerless in Jesus' name. Ninayamurisha saa hii ikakoseshwe nguvu katika jina la Yesu. Every work of the enemy. Kila kazi ya adui. That will be set to through secrecy. Ambayo imetumwa kwa siri. That will be sent through secrecy. Ambayo imetumwa kisiri. In your life. Katika maisha yako. We paralyze it right now in Jesus' name. Tunayangamiza katika jina la Yesu. Every demonic sickness. Kila magonjwa ya kishetani. We command it to die by fire. Tunayamurisha ikaweza kufa kwa moto. Any demon that will be sent in your life. Kila shetani ambayo imetumwa katika maisha yako. We nullify it right now in Jesus' name. Kaweza kuhibishwa katika jina la Yesu. Every demon that has been dwelling in your body. Kila shetani ambaye amekuwa kisumbua katika mwili wako. Any demon that has been staying in your body. Kila shetani ambaye ametumwa katika mwili wako. Any demon that has been misusing your body. Kila shetani ambaye amekuwa mwili wako vibaya. Any demon that has been causing damage in your body. Kila shetani ambaye amekuwa akileta madhara katika mwili wako. By bringing sicknesses. Kwa kuleta magonjwa. Uncomfortness. Na kutojisikia sawa. And misusing your body. Na kutumia mwili wako vibaya. We command it to die by fire in Jesus' name. Tunayamurisha ikaweze kufa kwa moto. We command it to die by fire in Jesus' name. Ikakufe kwa moto katika jina la Yesu Kristo. We nullify its powers today. We nullify its powers today. Tunakemea nguvu zake siku ya leo. We uproot it today. Tunaweka siku ya leo. And we command your body to be set free. Na tunaweka mili yenu ikawekwa huru. We command your body to be set free. Tunaachilia mili yenu ikawekwa huru. We command your business to be set free. Tunaachilia biashara zenu zikawekwa huru. We command your business to be set free. Tunaachilia biashara zenu zikawekwa huru. We command your marriage to be set free. Tunaachilia ndoa zenu zikawekwa huru. We command your happiness to be set free. Tunaachilia furaha. We command your home to be set free. Tunaachilia wewe ukaweza kuwekwa huru. We command your properties to be set free. Tunaachilia mali yako ikawekwa huru. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And we paralyze the kingdom of hell. Na tukaweza kufanya. We paralyze every work of kingdom of hell. Tunavunja ufalme wa kuzimu. We paralyze every devil worshiper agenda. Tunaangamiza kila uwezo wa nguvu za devil worshiper. Every agent from the devil. Kila agent wa kishetani. Every agent from the witches. Kila agent wa kiuchawi. Every agent from the evil. Kila agent wa send you away. Ambaye ametumwa katika njia yako. Every agent send you away. Ambaye ametumwa katika njia yako. We send fire. Tunatuma moto. We send fire. Tunatuma moto. We send fire. Moto. Into their camp today. Katika powerless. Tukawafanya wao kutokwenda nguvu. Useless. Tuharibu nguvu. And we command you to be set free today. Na tukawasangaza kwa uhuru. We command you to be set free today. Ulevi. We talk peace over your life. Tunanena baraka katika maisha yako. We talk peace over your life. Tunanena amani katika maisha yako. We talk peace in body. Tunaachilia amani katika mili yenu. Receive your freedom now. Okay, receive your peace now. Okay, receive your wealth now. We command you to go to the next level. Kwa murisha katika kiwango kingine. Go to the next level. Wende kiwango kingine. We command your job to go to the next level. Kazi yako iende kiwango kingine. We command your marriage to go to the next level. Ndoa yako ikaenda kiwango kingine. Hii mwaka wa kujibiwa maombi. God is about to answer your prayer. Mungu anajibu maombi yako. Mungu anajibu maombi yako. Kila mwaka Mungu anajibu maombi. Bring down every enemy. Kila mwaka Mungu anajibu maombi. We destroy every demonic altar. Tunaharibu kila madhabahu ya kishetani. Every demonic altar that is speaking in your life. Kila madhabahu ya kishetani ambayo yananena maisha yako. That is working in your life. Kila mbaya ilikuwa inatatua katika maisha yako. That is working in your marriage. Kila dhambi, kila madhabahu ya kishetani ambayo yananena maisha yako. Nyume na pesa zako. We command it today. Tunaurisha leo. Ikufe kwa moto. Ikufe moto. Release the fire of the Holy Ghost right now. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu sasa. Release the fire of the Holy Ghost right now. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Jilia Roho Mtakatifu sasa. We destroy. We destroy. Tunaiharibu. We destroy. Tunaiharibu na kuharibu.
kufunga. Kuna kazi ibilisi. Kila madhabahu ya kishetani. Juu ya maisha kwa leo. Kwa watu wako. Tuyaribu leo. Naifanya naifanya kwa bure leo. Katika jina la Yesu Kristo. Well, thank you, Father. If you are there and you have a prayer item, you can bring it forward right now. If you have written your prayer item, today is the last day. If you have written 10 things that you want God to do this year. If you have written your 10 things that you want God to do this year. You can bring them today. Those who have sent the phone. We will be praying over them. We'll be praying over those items this week. The 10 things that you want to do. If you had not written, you can cut them at pen and paper and write now. Naweza chukua lamu na karasi na uange sasa. We can as that song is being sung and write. To you.